Leo katika pitapita zangu katika mitandao ya kijamii, katika mtandao wa Facebook, nimekutana na ujumbe huu katika ukurasa wa askofu mkuu wa makanisa ya Moravian Tanzania, Emmaus Bandekile Mwamakula. Ameandika kuwa salamu za mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile kutoka gerezani Rwanda Mbeya. Wapendwa wa Tanzania, tumepata ujumbe kutoka kwa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile ambaye anatumikia kifungo katika gereza la Rwanda Mbeya. Kupitia salamu hizo, tumeweza kufahamu hali yake akiwa gerezani pamoja na changamoto zake ndani ya gereza. Mchungaji Mbarikiwa anatumikia kifungo kwa kosa la kuendesha huduma za kanisa bila ya usajili. Mchungaji Mbarikiwa alifanikiwa pia kuikatia rufaa hukumu hiyo ya mahakama, ambapo imeeleza kuwa tarehe 12 Februari 2024 ndio hukumu ya rufaa yake itakapotolewa. Katika salamu zake kwetu, ameeleza magumu kadhaa anayopitia akiwa gerezani pamoja na mazingira ya kesi yake pamoja na maisha ya mke wake na watoto wake. Mambo hayo kwa sasa hatutaweka hadharani, tutayatunza kichungaji, lakini tutayafuatilia kwa karibu sana. Lakini ni vizuri watu wakajua kuwa sisi tunafuatilia kila jambo linalomsibu Mbarikiwa akiwa gerezani. Wakati tukifuatilia malalamiko yake, sisi askofu tunamsii mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, ndugu, mke, watoto na waumini wote kuwa watulivu na kumtumainia Mungu kuwa jambo hilo litafikia tamati kwa utukufu wa Mungu. Siku ya hukumu ya rufaa yake, sisi askofu tutatuma wawakilishi wetu pia ili kujua kinachoendelea. Mtu yoyote atakayenyosha mkono wake juu ya mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile au familia yake mahali popote kwa uonevu au kutaka kufinya haki zake, ajue kuwa atabainika, kwani taarifa hizo hazitafichika milele. Ndani ya mabano kaweka kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 15 hadi 16. Alafu chini anamalizia kwa kusema, mwana kondoo ameshinda, tumfuate. Askofu Emmaus Bandekile Mwamakula, Dar es Salaam. Tarehe 27 Januari 2024 saa 10:25 jioni.